nati nushina nyarume hu hawekangwa jundi na Faransa ya bale rendere arume hu la balo bahala borumia bako hunu do tsohula mbatsa munda hule nsoholi kole kangwa mboka quality hulo na wajera ni sema pesa shamimi maana nakondano na neda mina rais muone eva nuzefali kimlonizo e serikali dazi eva nunga manzum ribehenda hu harmoye emergency ndio maana eva nuzehelezi nunga jokondaje namjoko rifani lazima marifani la de mars 2019 haunga jo hansi conditions ijoka halali mwandwa jozi kubali jo henda e kamdo ashinda kina yuka hashinda. Bwana Salim Sadi, opposition tialeva nwafanya conference de presse ikao wakauonesa bandi za masharti ikao ngwazikutajiao hushinda warenge fumvu hukubali warenge fumvu harmaze election législative et communale. En tant qu'homme opposition baisho amfubuzana babi na inu union de l'opposition ye masharti yala ya unoji nunga bo opposition ngabo opposition ya maendeleo sisi ngasaramo opposition ya maendeleo okayale mimi sino kubali ntinu sisongamana yonde maana sisi rolo harma opposition constructive opposition ya proposition parce que sisi kartatu jivuriza jao sha ribalia projet ya société ranzao risei wanoti mpaka ndasi kawan walone serikali ngwajorenga zifikira za hatu wazirumie ngajua hungia mkono shawan walona opposition mwanzo wa minyenzi mwanzo wa risisengamani yote ile opposition mimi ndio okaya leo karnato doka ansira mboka weye muye eba numparobona opposition ya maendeleo bonsi jubana heno opposition botoka ngwa kwa magozi ngwa fanya onai ngwa sisoja shaka bati opposition ya maendeleo inu hadani bonsi jubana mru ya subuti amboka ngam kazo opposition ya maendeleo awoti jotsa hawa na am si jotsa mashababi ni wandu mwasoma mrangarie harmwe parti al-Kamar bangar joshinda ribadili ekari zingare serikali karnowa banafasi parce que emana ya opposition rido zisa izo wafanya urido tunde kango wafanya ndo au kango wafanya nai yonde fasiri ya opposition. Samahani bwana Salim Sadi aborluhar mai mahadisiani kutukanza ni jue maana l'union d'opposition wajamba kwa suni nda harumwaze ni chaguzi est-ce que walishawirize parti pia hauban wanua ndu waili wararu ndu warenga decision harumwa shabala tujibu harumwa swala hilo yoni maana mimi na rohar mazichani biizo ukaya wandu waili wararu watungo decide mwanzo wa rohore wangu donc na bano union de l'opposition wari hadaya 2019 mars 2019 kwa nori hadaya tena tukabala wakansi monti pia omboka kwa nahenda na wekanga mweshele yao siwapara hamzima simamboka tuambi okaya na mjerikensi wandu wafikiri namna rjoko ndarashinde serikali bawola ngena mvu monti pia hendoba mitina wenda mitina tina hujami kwa musizoni wafanya wonti pia kwa jaja waju musizo wari hadai huwa hajarifanya rende ridiwa ukaya karjafanya preparation mparoishia ekipi ya mpira ikiendo mpirani watofanya entraînement watono washindwa sisi karjatwalia na wanu watwalia serikali watwalia wakansi watwalia wabeha kandida serikali ne mouvance wabeha kandida mzima na sisi reno sokaya karjashinda rafikiana rekwambiliana nrabo ndo akotsaheza hahe de mana rasulibala renda rabihwa babla karjashindo rabala ribihwa. Bwana Salim Sadi hautahari badili mbavi unkadi ribaki harma siasa ngari bauso mbavi harma ze barnamaji za maendeleo liho huonesabu ka janibu ya siasa ya haho al-Kamar ndio harma ya opposition shande constructif yemhu wa dawla azalia sumani habili yo emergence ya ukabanu na 2030 ngila dimu ya Komoro iko rendez-vous harma zensikao
zende usoni fikra hindini mbelili yao ile kalma lino emergence yemtsangu hindini lazima msaidie emergence yeba nyinyi parti politique yahi alkamar nganyina ulau amini foka fikra inu jofuzu kweli serikali wahabile emergence sha sisi suzisa imhu waheda ula jana emergence horizon 2030 bauma hakuna timuzisa ebano wakumu emaranya ranguleu atarjer hunde 2030 wajuko nshiji dartojo ke namna inu kabati haz kabati unono kabati infrastructure kabati shilio yabo heni mdu mtsojo bako da honi zidakan yalinde 2030 simambie zangu kama wade choose sikombai zaidi Tanzania ebanu nyinyi harme vision lonio ya emergence 2030 e kam na ushinda marambia e plan mafanya ko gabo 2020 gabo 2022 gabo ze étape iso 2025 2027 tarjela sur 2030 namno kaya sisi opposition ya maendeleo ridotundani ukaya voilà 2022 rambi ukaya et l'hôpital ngejo hisa ngabjo jama infirmier ngabjo jama docteur voilà mboka zepareza hula ngabjo hisa voilà elise c'est moi me check ngabjo kalise ya saya nakole sisi ngaranzo rambuwe eba ngaringondonda hu liswala hilo mimi tijo tsaha serikali wajihunu rijir debate waronese wabalieze dossier za hao rijir debate wamboka ya banu sisi 2022 ngaranzora suliban 2025 ngaranzora sulihun shah otso habilu kaya emergence ya 2030 nja kubali mana nzoni wone ngabo projet zilo concret ngabo projet ka muzi wonu ngabo ze chantiers engagés wa mai l'hôpital El Marouf amande zenzia za honda usuhili yenye opposition kama sona kai ila pankuya pulo ne muhaida ula harmani so imanu handi ebale l'hôpital ila yani siwani ipulo ndi yani siwani ya hata baadhi hazirudanda yonde manokaya ni mawakala wa hatu yonde hazia hao wa mawakala wa hatu wala waruma ni maraya yonde watunde namna imali ya hedaula irumishi hao manokaya mimi no ninja kinai manu wambokaya yonde vision manokaya nunga fanu l'hôpital avant ndongo one me médecin wa watia harmo l'hôpital nga wandunga wona ze matériel zirumishi harmo l'hôpital zo pia karjanikiwa e kabjaka l'hôpital kabati l'hôpital samba yabo yafanyiwa bato itofanya mbandongo kabati matériel kabati ma médecin kabati jao izo pia yo vision zo kango fanya ndongo projet ka ya zenongo zinunga joko rumisha namna kadha niende na forme emaranya va former wa mandu ma docteur na ma infirmier na ma anesthésiste wonti pia wa former wa hata l'hôpital joko hisa wandwa je wanjie izo pia zitilonziani kartujua karjambiwa ngamzi jua wana mrambie basi kartujua afasiro kaya heliona ngono ka hamainu tabiri yao mimi yani wonoka inu tabiri lazima warambie waronese minga mitayari njebanu rijefanye deba bwana rais wallo harmale swala hilo serikali wasawa watianziani barnamaji ya kufanya conference de bailleurs harmo mji wa Paris ho Faransa baina ya tarehe 2 huwasuli tarehe 3 ya Desemba barnamaji 12 zihisa zitayarishiwa na serikali ili zende zahileshiwa matajiri wa dunia wajorenga fuvu harma e conference hiyo kutona kana yonga yonku ipulo au harmaz la barnamaji za ubarikisha maendeleo sonia hensi haila niaba he emergence ridukuruban ashanga yombabi
parce que heli ambao yonga yonku ya pula yao ebanu ndo azokaya bafanyiwa conference des bailleurs 2006 Maurice bafanyiwa yasaya Doha ngai sambi eze conference hizo eri hunde marunda ya hayo njazambo kamza zangu juza kamwade toujours ngartingomba hiza yemba alama ya heze conference hizo la hunda dai wa komori maranya kwa jakinaya ukaya leo ngabo conference ya saya yoko elingendele yao ne emergence cha attention vanu ekanga mweshele yao conference ya fanyi wa Doha malira hundra nga mweshele yao izo rais mzamani ya hambo ke mali inu tinojua nini ke finance tinojua nini ke trésor anbakiniyo kataba haka tujo heli iholi ngeyabo mimi tikanzana mbokaya ikamgwa jali harme conference hiyo rihundu marunda mema tujo mbeleya mawakala wa maudu wadai vake commission parlementaire wajewa hifadhi mali heli jokorumishi commission parlementaire bwana rais ke conference hii fuzu yen faida ya serikali ya zali au faida ya population ya Komoro hai yende jotende ya hunde ze points bien sûr parce que wa Komoro maranya wajo hun et commission parlementaire yo hantiwa katatorambi ja rais mzamani sambi atino Johnny anike finance tino Johnny anike trésor antingo bakinayo poshoni ala kulli hal sont en 2020 rendora tsa 2020 overlo harmale suala hilo bwana rais mettre Said Larifu nguhabili harmaze réseaux sociaux yauka wa Komoro makhsus le diaspora ani wa boykote ani watsirenge fomvu harma mkutano unu tsiba hitena watsihule yezindu zazi entreprise ikao ngajuka usaidie Komoro harme conference ino wewe haswifa lauka wende rais wahe janibu ya siasa iparo Alkamar hujojibu jele swala hili anumi mwana wahe diaspora jeheli na mambia nukaya ze janibu za ho opposition zihazinji ze diaspora zihazinji yengu jojua harungoa mtu aminuka harungoa ismu ya diaspora harungoa ismu ya hai jeru Salim Saadi mjorongolea janibu la siasa la Alkamar haungujo jirongolea wako jirongolea shirizi zakaya haruma mudansi yoke tusaha mwezi hau mwa mzima yongeta hau midami nji ili hau atenye ila objectif njajanti za yewewe na zabarini rinuso wana hama inu karte haruma inzi ya emergence étant donné ka ze ingrédients piangizo yabo vanu ika waronesa wajani ze projet wajani ze moyens wajoko réaliser ze projet hizo ngarjojo arizi hadisi rambuka ya abokweli haundabo hau inu itopi sha ngwa hibenza karjanikiwa program hau projet nanzana bokaya ntijubana kantu esheleana hii njaparu ona mndu wa siasa ya vote wa projet hauna mnambi haunga miharmansindwa jina shawa ndu wote vote clientelisme ha copinage ha baola yemu yi avondango woi shaka batimri ya paro vote wa projet donc projet ya azali ya weya hesi kan kartu hijua mintu hiju kwezi bwana rais wahe parti Alkamar tsihalevanu ye masanduku ya mali ya dunia watoa mjarada yani rapport ya ukana ye Komoro isairoha harmo usikinisiki ihia daraja aningari waziwa kamingoni mwazensi
ikaori la wa harmo usikinisiki wewe miongoni mwa wandu wapanga au zijanibu kinyumenezi wakati wapari sazi habari hizo kutona ka yekomori tuangayo harmo kadi wankiba harmo nyamba croissance économique. Voilà, gamina wangu wotsa ha ye PIB wa hensi, ye PIB ya hensi, produit intérieur brut. Bahemi tsambokaya mi tsa he BIP et bonheur intérieur brut. Les abarit samanj. Et IDH, là il a oui. Et indice de développement humain, il y a 1. Là il a oui. Harmonie et classement mondial, Gassi 165e au 165e rang mondial. Et Jiraniwa Hatou Maurice, il est 65e. Na vos ressources à l'onizo, l'onizo. Wafanye statistiki hizo, warudi warambia, wafanya statistiki sasa ya. 43% ya he population ya huwa Komoro. Ngwa enchio, si ini neso ido pauvreté. Pauvre. Masikini. Donc, abati kanzani unisukaya. Iyo ketone sambano ngo izo statistiki. Kisha emaraya toujours ngwa tabi hao. Lazima sisi rifikiri leo et produit intérieur brut ya hatu yo $830. $830. Aboti kanzani munesenukaya ngasi hule. Donc, il y a un revenu intermédiaire qui est bambando go hata et maraya wo kwa jakinaya ukayale onga sarma revenu intermédiaire. Donc, on sahau rito wo bure. Hein? Wa nono, wa hunde bahindu wa dokula. Zungize maraya wa sahau. Monsieur le Président, kutona ukana e mahamuso inu ngabafanya effort harma onkade wahile dima yelavani e mahamuso inu ngonoka ilavani ndio nabii walimajiwe njingwa wala ilavani ngwavunao ilavani kutona kabo ila PIB hatu ngaida una kuangayo mimi tijo hanza mwangalie wajirani wa hatu ebala mduwaza rais Bushini waja sawa na rais Azali na mwalimu aoneza fanyishie mahami c'est une question de volonté. Na mwendema aoneza fanishiha bushi. Ngamjole wokaya kweli ngavafanishiha mbandongo shanga si hule nezanongo radio karifa. Parce que ça maendeleo si wanduno kwa sio bidi wajibazi harmoi serikali bayokaya bidi serikali wa wanene ubure inu hadisia hatu sonti pia inu adala hatu sonti pia ra wandu walo harmoya e opposition ra wandu walo harmoi serikali inu beser bidi kenti bazima ri hadisi ndugu hamadi yo zabari nje ujawambo kaya bidi serikali wanene ubure sachant que inusi rolia hayo da wawochi shandu uondo watende wajofanya rwanundi kwa wao kwa Japan na uzondeze ngazima za hao yo fanya hizi naboze mekingizo yabo zibuli wao wanansi waje wende wakope ili wafanye sisi fanya program balar mai zihedezila alikana program manu kotobo bure manzawe serikali harmo program ya tunamba hindi kotobo bure deja faciliter l'entrepreneuriat. Wandu heni mdu na joshinda ya dona fikira yuhu alishirika la hahi ya sekilo ya patiwa. Vake aujourd'hui kabati et serikali kwa tu kabati chambre de métier kabati conférence kwa tu fanya conférence ici ramboka mars karanzo fanya conférence de l'emploi et de l'investissement dans le Comore. Si c'est parti à la Camar, ça si nous avons une fondation Action Comore, on a
amboka nganzo lifanye conférence, un forum sur l'emploi et l'investissement aux Comores en mars. Donc, Zopia pour faire venir, oh, là de moi, et ma bailleur de fonds, Watikeroula, Chawa Djemoun, Watcho investisse. Cha, Wandu kwa no jua. Kabati mbu ya lobo nzia jujua Djemoun ya investisse, rahare jahunda mahakama ya sawa sawa. Yone bando kwa handani ya serikali wakubidi wafa. Mahakama nganzo yake sawa sawa. Bwana Rais kutona kabaha ye Komoro ndio harma makungu manyobe menji honze ngabo SADC ngabo makungu manyo menji ngondo mbio wanjie harma le kungu manyo ku la biashara la dunia abaha ngabo cour d'arbitrage chambre de commerce ndio yabo ngofanya wazi hazi kutona ka ila mikonsimihu ya uruhusu ema investiteur wa dunia wasilimu nu Komori liwa wabarikishe mashirika zenzia zandi sobuha. Oh, ngarjambo kaya zinjia zandi sobuha. Shabanu aboninga mwendelea harumazila harmaila emergence. Sha yaba sainu wa Komori maranya ngarjokwa. Ngarjowa mbio kaya rikonda ratsahe zinjia zahe hula. Ngarjoli nda warini ke sharia na jauna jama. Kerala. Eban imbandongo ya fanishiha na mnike shifu kaya rangu 2016 rejero hunde leo e serikali watu bure ya 3000 personnes au 4000 personnes au ya 200 personnes yojo kinaya imaranya hau leo le shirika ngasi na shirika la hatu yo wa maraya waju kinaya shanda bora fanya pa kinaya haki hatu mule pale ezinjinga zifanyi wao ne miji neze commune wode na uziku dhukuru yabo kaya bien que ngawe opposant ngawe mtu wa siasa shawewe wenga ufungofanya hazi ngo investisse ngo mwa investissement yo manga maana injini bandaka we ujikaribisha haku dawene ma investisseur wabonzi maana ili uto wa pousser wa Japan Komori waje wa investisse sachant qu'on go tsaho ye bien ya ah bien sûr c'est les valeurs à l'achat abo tijibu sha andudine nje Zimbabwe atambo kaya ma investisseur hoja hunu mzee mahakama yake sawa sawa juzi chilunga na mwanama investisseur juzi la haja kajazi lo hahaya ritabishwa abwata 20h karjani kwa raison umru wa Salim Saadi la tumzi donc yabo yonge jona encourager mimi ni bada investisseur njeni yaje njeni kula sheo nrudi tena njeni la tereviki Bwana Rais yemru hombala kujabanu ndungu zenzia zaladimo maana ngabo ANP ngabo chambre de commerce ngabo makungu manyo mejikao wahansi wa serikali ili warenge wanu hamada wa hautombali ya hasifa ya kamanzani wao ya jiao ne kwa omru fanu haziba zima wani associé wa hangu ritimbalia hukanga sina fikira yo fanya hazi onti jubanu timbalia jarambuwe ensi ya jarambuwe yangalie zi investissement de joshel khane onti jubanu ribiri zinzia za sharia za laji ujabo zijazirende shatasi alhamdulillah. Bwana Rais zitanaba hilo ukaya we kuja Komoro mpaka wakati walo ni chaguzi reka ngabo ni chaguzi za urais reka za mawakala ndio katika wao wewe uja huko Komoro ile swala ilongo jibuji ati izonda mjuao zi ushahidi mbili uja Komoro leo handani nafanya miezi mitano rahani chache ukaya hindu lazila zajiri zinatilemewa simbuhaku tilatamali tonchashi ladhi mundu ya kenti la ine famia ha darudia neze haziza hahe parce que wenji mamboka ya Salim Saadi hajuhatawa ani mamboka ya ukatu jue fasiri ya mundu tawa mundu ya tawa mundu ya ranti de dhamana za hahe ne jumba la hahe ne mrumsha hahe no wana ya tawa iko mimi mrumsha unge ulaya
ngamina nyumba hunu ngamina nyumba hunu hazia hangungi olaya etitawaji tika ureje harumade dhamana za hangu ukaya wanuka jere ukaya mitizamba jana tizamba rais wakati rona unipara kamakini njajani niye hazi njajani niye ministeri njajani niye tijani jue habari ubahanu wanzo mwasulishe ensi ya hati na mrini ke majawabu bai maraya walemewa haureje haruma mulano waho dawena raisi wa daula ukanza urambiye ila matekelezo kwa ndo mtekeleziza haruma mulano ndongo hindi proposition wade wa mtekeleziza ili waunda ensi balat tizamba abasa wanusisi rijari tsangi si parti alkamari kastayari ritsangi sha ladimo warambiye zifikira walonizo basko uondo walio haruma de domani shati dasi aboka wo kwa tushinda singasta yari renge role shanga medinyo ba nyumu msaidie fikira shanga josaidia wakati wa jorinika efedurutu ya hawo sisinga jua nike hatu complete rikentiri rehadis kusaidia fikira ila kutusaidia rais wala wando wa tusaidia fikira korambo kangara nzoli fanye conférence forum de l'emploi et de l'investissement ayo kartusaidia fikira yonga tusaidia fikira bwana rais si hali ngardunji harma zenye chaguzi za mawakala ni mamevu sikausaha ufanye mna bila mtiti namna je waona zihazi za mawakala wa Komoro harma ye mahamitsa no yatende na mkeradi parce que tunojua nifanye bilan harma bahanu na tukai anamparema wakala wajua fanye bilan ya hapo bwana rais hamuiso ngarandao na ukazakifu mpango wa hatu wa usiku wale wunu masuala mashashi rijuhuzisa lewe Komoro ndio na uhitajifu wa mateknicien harma kade zinji harma génie civil harma domaine technique ikadunka de wa mécanique na zasaya ya Komoro ndio na wanao njibonze reka Faransa reka lezenzi zabaki wajushinda wasaidie nchi ili tuengayo wanao lazima warumishie nchi fikra hindini ndio wajusaidia ya serikali ili Komoro leo rikani uhitaji ili Komoro leo rirohe armaze problemu rilo nizo ulio ngaro nao kai ka Komoro Telecom ngona problem mpaka bwa rohe ma expert bonzi waje wa intervene he mashirika namna hiyo na abonga sinda servo ikao ngizo bonzi zaidi diaspora banu sisi kartuse dia serikali garse yao yensi ya haki walona yes mambe serikali ngamwaju wao sisi rambo kaya ngartsahau maendeleo ya hensi yabo leo wana hatu wa mabani hangu wana shiwangu walobonzi wokwa noja banu parce que raha kabati sharia simonesa jiri juzi wana jaha haya anzawe sharia shike sawa kale o karno jua mndu mzima tu decide ambokae EPGN na modema masisi jao nanzo commission rogatoire ijo permete wa intervenir lewo katibale amjeni tijahu la haya tijaze conditions kaziti weye hantu abavuni sini kwa list na modema remplir ces conditions zinu mjera halafu ka zija yobitwa mahakama et juge ni akobida decide ka ze conditions kaziti na bahiziwa haungizo na baki shamru mzima kanatujua ya mbokaya na roho hauna baki halafu tikanzani none sokaya ikaka batisharia tichua sondra parce que wazo yokaya suya sharma sharia et droit na ona droit yamba hindu kadha ngonikiwa kutina droit kutuhe emono kaya kanga sibonzi nyonti pia sonti pia kanga sibonzi rendere himi vahana garfanyo mrondo wanduto hima fanyo rende haya uma alondo ajina wanduto tsambalia ndo fanyo donc karjazoi nanzao ensi la ke sharia harmonisi
amina swala zima ni uzise njonika Jasmine ya baye mpango bwana rais ngonoje haba haye kulweri lonaye ortese radio na television za daula harmon vahi matangazo ai c'est abo mwanzo liana ndo nufanye les publicités non va nous sino juana ndendo ngozindwa jine katida zini manu inu haki ya une heli radio ya kubidika ni télévision nationale parce que nous service public une heli zinongoza kubidika donc abo tijinike point ukaya banu abasari kuwana jamna jao une heli zinongoza kubidika sinamna ndo jini marhaba wangalizi watukufu wahe ortese vanunda burisha utanliki mpango watu wale ori mwambia ni kanari kabwa zima na Salim Sandi rais wahe le chama la Mwau Alkamar ikao chama ikao ngilo harmaze janibu kinyumenezi ikao ndilo hunu komor wakati hunu marhaba menji wa muda mwastamili ya hukabwa zima nasi ngabduna na harma mpango wa satina ikamgwa binti Wangalizi watukufu wa television Taifa usiku leo hunu garjiunda o harma omji wa vuvuni uharma ibambao nomjo hatu hunu douja ritsanganyi hebazima no Komoro hausherehi usukikao nabii watu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yazalwa na hama da haini maha mwezi hamada hunu wa Komoro utsanganyi hebazima ili usherehi umezika nabii watu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yazalwa yabo omji wa vuvuni watitengwe mbili kanzi tenga usiku wa madaunu haupara wa Komori jimlifu wajewa sherehi bazima umezi wa maulidi ili wajue esifahindi hakayaje nabii watu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abenge karutunda tizani wakati unu waindruwa wajitekeleza harume maulidi kairende radunge okamilifu wa maulidi kao ngaendelea hunu mjini vuvuni